ni time ya washiriki wanaotumia guitars. Naitwa Idrisa Bakari, jina la artist Nice Boy. Nimetokea Dar es Salaam Temeke. Nataji siku moja niwe na mafanikio, niwe msanii mkubwa kidunia, kiafrika, kufanikiwa katika nyanja zote, nyanja za familia, za kimaisha, za maisha pia, za afya pia. Nyota yangu kama T.I.D. Nikikuuzi usinikimbie, kama amini atumaini utaniliwa ndani ya yule beka. Haya, sikiliza, usipige gitaa, imba tu. Wendo nyota yangu kama T.I.D. Nikikuuzi usinikimbie, kama amini natumaini utaniliwa zaidi ya yule beka. Nikikuuzi takubembeleza kama burna buboy. Usinifanye chizi wa mapenzi, mimi sio mama mubaya, mimi sio mgeni wa mapenzi, maumivu na yajua. Aya, tosha tosha. Ndugu zangu, kivumbi leo. Ndugu yangu mkubwa. Hamna kitu kinaniuma kama mtu una kila kitu lakini hujui tempo ya kuimba wimbo na mikia, hujui mikia gani ya kuimba. Shida ni hiyo, unakaza sana, makelele mengi. Ndio master anachokisema au nimekosea master? Feeling ndogo.